Nini Junior? Kwa swali yanko. Uliza. Zagura kitu nimekufa. Eh? Mimi siwezi kula kitu nimekufa. Oh. Mimi siwezi. Mimi hata nikilipwa siwezi kula kitu nimekufa. Ai, mimi nikiwa hivi venye niko. Siwezi kula kitu nimekufa. Kwa Junior ni kwa sure. Kabisa kabisa siwezi kula kitu nimekufa. Ah, mimi. Ah, mimi hapana. Kwa nikuulizu koshua kabisa. Kwa mba umesema kitu nye mekufa? Haa, nikasikia kutapika. Mi siwezi kula. Siwezi. Haa, bana Junior. Haya, sawa basi. A few moments later. Nini hiyo unakula? Ni nyama nakula Junior. Nyama nini? Nyama ya buzi. Buzi niko hayo ama imekufa? Hii Junior si kome imekufa? Hii nyama iko hayo, si ndio? Hapana Junior, hiyo iko hai. Kitu iko hai ni yenye inatembea huko nje. Hii yenye imelala kwa sahani imekufa. Imekufa Junior, imelala kwa sahani. Niko naona uji juu. Sini Junior? Hai! Naona ujelewi. Kwa nini? Sio nataka kuniambia kula nyama yenye imekufa. Eh, nimekumbuka nimesema hivyo. Unajua kwa nini Junior? Kuna kukufa mara mbili. What? Kuna ile kukufa kitu inauliwa na ugonjwa. Hiyo siwezi kula, hata nipewe nini hiyo siwezi kula. Hiyo ndo nilikwambia hata nipewe pesa ngapi siwezi kula. Lakini sasa unaona hii gine yenye imechinjwa na kisu ikakufa. Sasa hiyo naweza kula. Hiyo ni mzuri. Confused generation. Yes! Hapana. Kukufa si kukufa tu Junior. Kama saa hii kuna kakuku kako hapo kamekufa. Nikuletee ukule? Kwa nini unakataa? Kimekufa. Junior. Nasimesema kukufa ni kukufa tu. Sasa, hii ya buzi unaweza kula? Nikikupe unaweza kula? Yes, hii nyama. Na si hii gina bado ni nyama? Ama hii gina ni mnyama? Ah, si hii imekufa. Eki, hii si imekufa. Si tumesema hata hii imekufa Junior. Kwa hata mingi kondokee, juju itivre ya kukufa na kukufa. Hata bawa ukikufa uwezi kuliwa. Hey! Hey!